comme tu brilles, moi, j'en veux pas. Sababu kama mtoto wangu ndio bwana yako. Kama ni bwana yako sasa naona geuka bwana yangu. Tiabe mujichwa. Ah naona geuka bwana yangu. Mtumbutumbu yangu ina Zara bwana yako. Sasa hapana kwa nafaa vitendo hivi. Hii ni bulozi. Na ndio mko natolesha class. Bulozi kunywa dawa. Sasa nakwambia kuna chakula nikaibe. Nikaibe chakula. Mimi nilikwambia uibe kweli unanijibia mimi mzee hivi fanya. Unanijibia hivi kweli? Tabia kuvile tunacheta mkizungu. Papa hapa ni kikizungu. Kila kitu tunauza. Mai tunauza. Moto tunauza. Chakula tunauza. Na makuta ionekane. Finalement c'est quoi? Ni kwa vazere blan, iko kwa vazere blan. Yo vazere blan nenda iba. C'est nenda futa. Ni mtoto yangu wala ni familia yenu. Ema? Mama kuna kisukumizi. Sikia, angalia fungule na mlango, fungule. Fungule pale. Angalia, hivi hivi. Wacha. Ora, nani? Ah, wacha. Hapa naenda. Ah, nani vazere blan, wacha. Responsable, responsable. Bakiita wanaume responsable. Na unaweza mustadi? Eh. Usha kwa nyangara gata. Nani vazere blan? Nana alikuwa anagonjwa sana mbatoto yangu kukushinda. Nikipande tuko Ruengeli, kipande Fomirake, kipande tuenda generali, kipande sasa shika, kipande. Nani alitafutaka kufa? Nikauzisha mashamba kukutunzisha. Sikumalizia pale. Unajua niliuzisha ngombe ngapi? Juru vazeni bwana leo ufanye masomo, ukoe gisi uliko. Sasa basi. Leo unakuwa na bini nyangaragata, nyangaragata. Kuna nishimanga jabu biyazi, ubiyazi, buwadi. Niko na shamba ngapi wei? Se responsable, responsable. Kufa na huko imbu wa sana. Kufa na huko imbu wa sana. Kufa na huko imbu wa sana.